ukutu chite ajumu kudine ya blacki tuwa ikakiru kwa ya so ufuyari tama ino iti so ya tulifuwa ya ti pangi liko na switch na switch kuburo lutambuku ajumu achukulishibiki lumbiru yapa lumbiru yapa one wala kakiru wadafu moku direct kuli mota wisi okuso ero lumbi tuwa lalu sunyafi oku tubike ku switch oku ero lumbi oku switch so that in the wash or when she in the position instead of bush joining up, we are seeing she like yap. So I'm going for her, telling feeling that she is joined up. Pura fee moya gooda, eh? Making a sure of Nyako Rumo could it transform a wire could it switch. Now, Lumbi, you have Makuri Mota, do I could switch? Mwash, like if to a stop, a goody bab. Instead of bush joining up, I'm going to be at a direct twice I'm joining up. Lumbi rurede tamalaiti, lumbi rurede fumena kudi baboda, lumbi rurede fumena ku tamalaiti. So no, lumbi rurede fumena ku mota, lumbi rurede fumena ku transform, ya kano kwa haka. So hii ni fia kwa ta problemi ya chief transformer, chapu. Nangu chari pide tatulipo, tulipisa. But in secret just because you are my brother, mama. Yeah. No business, mama. So then you are just because you are my brother, mama. Yeah. So nangoni ya ife bring. I think na must understand it. Eh, apo ni standard. So apo answer for ya. So ilimbino kwa manga roma. Shai shiveve atfia madawzi. Na bi kafe wino wino number ilive direct taso ndifu na muri DC DC so treatment dayo yetu samu sta convert from DC to voltage taso mbona simple ndiko ayambia ma transformer takuboku kubika kona ma dayo tia ma transformer nsha. Ah, fine, yeah, I think it's but so we can have a diet. So we have a diet, yeah, home. Yeah, home. But he let her have advice because Tamarite. Well, sometimes Amarite Yala change. Can get to Amarite to quarter if he never 250. So either 250, either service cable, whatever it is. If you some pocket of Pama 240, number 230, something normal. So either 230 something. Tua pitoma pita hii chisa mkusta konveti na kare mweleke ipini ukufuni wama raiti muma muri 220 ilesa mkufuni wana nguma ma 16 ma 15 fida mamwene haka kini akaisa mkusta konveti ama raiti ya manzesu mamwene so tuletuma diode tulesa mkua fulisha kwa isa idofu na mkua ama raiti isa mtene ilesa kuna maka isa idofu ichinga chapia ni ichichapia chawama po ichichapia o kwa pia vio tuma diodes hivyo isa mkuma so ma diode mostly ya isa mkupia vio ya pia vio diode yeka hivyo diode ya pia nishimara iti na yafurisha amala iti na yafurisha na yafurisha kutuwa mwana isi transforma kwa kwa mbo kusungulika ni hiti umu aa kipia liwa nishulete divi. So maraiti. Oro kuchinja power plate ya yeah, stove. Isu manisha ni 4 wire na ngunisha. Yeah, it depends na nifa mrefu amwebe. But in the most limbo yama 3 wire because of namara na maraiti. Na ufo wae ila donza sana. Ila donza mara iti. Tumbo hei tiri wae. Ufo wae. Ufo wae. Kuti ya lipi ya wangubacha mara iti ya donza kwa filia. So umuwa wa tiri? Ya umuwa wa tiri. Mdara badia wa kuja kukusha lumisa lumisa kikiraga mashini kwa wala nitasha. Atama light ita yenda lo kwenda wali kachita shani akaka mashini ya inata secret kwa ama tuma yeri ama yeri mitra kwa atama waya wabika mochi wa ichikuru sana donsa na makasa na donsa sana kwa zeni
so inako akona ekari muri iyo so ngagawe gashama katuwa kashinga ka 3 wa baga ke na gakaja paka na burire yako akari shoro na migo Nitura kukula sana, kuma kuriwa hapa kuna chika pisa huko. Nitura kukula sana, kwa kuna panela. Ya, so. Ile tuwa randila china, ite so kwa di problemu, kukuma la ite. Kwa transformer yapi. Ichi isha hapa protecte bichi. Kwa zifuma transformer, kwa hivwa common. Tuwa chisanga kwa kuri kwanza. Na yapi, kuisa mkui putula. Kuvika kwa imbi kwa mbo kusetina ni process uchi so cha wame chiso uchi vika kwa hapa likozena kwa hapa uchi vika cha ikana makoni kwa mbo manji fikia ilichupanga cha apia kwa kwa kuchipita uri uchi teri kwa ya ifiso ya hapa efo na refu wa so mwati ili ya li nakaresi tanani kakaka kadesha ya ya padatu alevo mba soro mbatu alasi tashani padiji Oh, pari ni yes ya transform. Eh, ya transformer. Madiodes. Transformer, it's my foot. It's not your foot. Ndi ya transformer na kanda tinga sasa. Yes. The transformer ti ya moni kani kwa tapo yangu. Kuna mimi yangu kana ni shop basi ya yangu ni ndiye. So yuko na kuku kuiisha. Ya muri mveta kwati so mveta kwati na undia ya kwati ye ya ndeva inveta eh so ni na kwa ta transforme yes sir ya ba invete inveta ish o iso eh era kwa chama inveta era kwa chama transforme na ingi na transforma emfikiri ndo so kwa